Sultana, Sultana, sikiliza moyo kwa makini. Siwezi amini umekuwa nduma kweli. Dida ndo anamfahamu nao. Jamani uwa, hebu tafakari. Yani, sio sisi tulioahidi Buya na familia yake kwamba tutaozesha Jeje na Dido atakapofika wakati wa ndoa. Na hayo ndio maneno mimi namuelezea kila wakati. Mmekuwa machizi. Mnajisikia kweli? Niua. Nyamaza. Huyu Dida aliyekuja hapa kakosea adabu ndio mtaka kumuozesha mwanangu. Sasa labda iwe huyu Jeje siku mzaa mimi. Kama kweli mimi ndio mke Jeje, hakutafanywa harusi hapa. Basi na mimi sitoshinda nikijirudia rudia. Mimi ndiye mwenye amri hapa. Amri yako kusikizwa ilikoko huko jeshini ukiwa meja, sio hapa nyumbani kwangu. Nisikilize uwa. As long as I'm alive, mimi nitaendelea kuwa komanda wa hii nyumba. Period. Asia. Yes, boss. Hebu njoo na kitabu na kalamu. Sia. Mimi nataka hii posa ya JJ iwe ya kiasili na tamaduni za kwetu. Na ndio sababu nimekuita hapa ili unishauri au unieleze ni mtu gani tununue.
ili kuifanya hii sherehe ikamilike. Wah. Najua bosi na mimi ni muda mrefu sana. Tangu ni hudhurie ama kushulika katika sherehe hizi zetu za kitamaduni. Mwacha asili asia ni mtumwa. Ni kweli bosi. Na ukisema hivyo basi tuko wengi. Kwa sababu miaka zaidi ya 20 si kidogo. Sasa tutafanyaje? Manake mimi nilikuwa nataka hii sherehe iwe ya kitamaduni na iwe kubwa isiyo na mfano. Hakuna tatizo bosi. Nilikuwa naonelea hivi. Tuandike orodha ya vile vitu ambavyo vitahitajika sana. Sasa tukishamalizana na hivyo hatutakuwa tena na changamoto kubwa. Haya. Access to the entire, so I had to study and my mentor A to Z. Ulikuwa unahudhuria mikutano yake ama unamtazama kupitia YouTube? Course na kupeleka hapo kwa nyumbani, right? Hapana, hapana. Niweke tu hapa nitakuwa sawa. Kwa nini sasa? Kwema kweli? Ndiyo kwema, ila sidhani kama mamangu atafurahia kituona. Kwani kuna kibaya kipi ambacho tumekifanya mpaka mama asifurahie? Mamangu namjua mwenyewe. JJ, naomba unishishe tu hapa nitakuwa sawa. Ama hujapenda zawadi na vitu ambavyo nimekununulia? Unakwenda mbali sana. Na mimi nitakuwa mchache wa fadhila nisipofurahia vitu ambavyo umeninunulia. Naomba unielewe. Sawa, lakini ningependa kukuona mara kwa mara. Na pia kupajua unapoishi, na hisi itakuwa ni njia sahihi na rahisi mimi nawe kuonana. Hello? Oh. Okay, on my way. Kwema. Hii ni simu ya kazini. Inahitajika, kuna dharura hospitalini. Unahakika kwamba hapo utakuwa sawa? Usihofu, mimi nitakuwa sawa. Na naomba wewe uwahi kazini. Sultana, niahidi kwamba nitakuwa nakuona kila jioni ile sehemu yako pendwa. Okay, bye.
Sultana, Sultana.